angusha. Hii choo inaonekana iko imechimbwa kitambo, imejaa, haina mulango. Chini yake iko na mashimo mashimo. Kwa hivyo ni choo ambayo haiwezi tumika. Ukiangalia upande wa chini hapa kuna choo mbili ambacho tulikuwa tunasitumia, lakini kwa kweli hasikuwa safi, hasikuwa simejengwa kwa ustandi. Na kutokana na health officer akafunga hii Kware kutoka jana, na katuambia hakuna mtu anapaswa kufanya kazi kwa hii Kware kwa sababu kuna umati mwingi wa watu ambao wanafanya kazi kwa hii Kware. Mchimbe fiti at least 25. Yeah. Ndio na ukifikia maji ndatafuta fundi ambayo ajenga ile kitu inaitwa raised pit at the end. Ipande juu, nyumba iwe juu, juu, isikue very shallow. Sawa sawa? Sawa. Na ningependa kusema tangu tuanze hii kampeni ya Chimba Choo, tumeweza kukamata watu kwa tutisa ambao wamepelekwa mahakamani, na hakimu aliweza kuwapatia muda wa mwezi moja ndio wachimbe macho na warundi kotini baada ya mwezi mmoja, na tuwe na wao ndio tuhakikishe kwamba tuseme wao wamechimba choo, na kama watakuwa wamechimba saa hiyo wafungwe na wastakiwe. Leo tumeweza kutembelea Kware moja pia ambayo iko na wafanyikazi karibu 200, na jana pia niliweza kutembelea nikaona usafi ya hiyo Kware ni chafu. Ni chafu ya kwamba kwa hao watu 200 hawana choo. Kwa hivyo nikaweza kufunga hiyo Kware, na nikasema hakuna ile kazi itaendelea pale mpaka wamalize kuchimba choo. Sile nimewaambia na nimewaacha mahali watachimba. Na tumekubaliana kwamba hiyo Kware iwe safi kuanzia leo mpaka wakati watakamilisha hiyo kazi.